wa taarifa hiyo. Ombi jipya limewasilishwa katika mahakama kuu la kutaka gavana wa Meru Kawira Mwangaza abanduliwe tena mamlakani. Ombi hilo limewasilishwa na Michael Kibudha ambaye anashutumu bunge la seneti kwa kukiuka katiba wakati wa kikao cha kumbandua gavana Mwangaza ambacho hakikufua dafu. Kupitia mawakili wake, Kibudha amewasilisha ombi lingine katika bunge la kaunti ya Meru akishtaki bunge la seneti kwa kukosa kuchapisha kwenye gazeti rasmi kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kusisitiza kwamba kutobanduliwa kwake ni ukiukaji wa sheria. Aidha anasisitiza kwamba spika wa seneti alikosa kutilia maanani ushahidi uliowasilishwa kwenye bunge la seneti.